Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda wanaeleza ilivyokuwa. Tulikuwa humo jikoni tunaosha vyombo, kushtukia tukaona moshi huku. Tukaona moshi, tukaanza kusema moto moto, wakaja watu wakaanza kuangalia. Nilikuwa nyumbani nikaona moshi mzito, nikaanza kuambia majirani, huko hamna usalama, huo moshi sio usalama. Baadaye nikaona ngoja niende kwa mdogo wangu huyo Leticia Msafia anapika hapa. Kuna usalama huko au jiko limewaka? Au mabweni ya watoto kuna usalama kweli? Nikaanza kufika ndio nakuta tukio hili. Ila nikafurahishwa kwamba watoto Mungu amesaidia, wako wote wazima, mpaka na walinzi na wapishi. Akiwa katika eneo la tukio, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Loshi Pailaiza ametoa taarifa kamili ya tukio hilo, akieleza hatua wanazoendelea nazo. Tumewahi na magari yetu ya kutosha yapo hapa, tumefanikiwa kuzima moto. Chanzo cha awali kwa mazingira, inawezekana kuna hitilafu ya umeme, lakini hakuna mtu yeyote aliyepata madhara ya kifo wala majeraha, isipokuwa tu mabweni yameungua karibu yote kama mnavyoona kwa sasa. Pamoja na kuwa kuna mabweni, pia kuna store ya kuhifadhi vyakula. Ndani ya hiyo store kulikuwa na vyakula kama mahindi, mpunga, mchele, maharage, mafuta ya kupikia. Kufuatia tukio hilo, katibu tawala wa wilaya ya Uyui Bi Neema Mfugale anatoa kauli ya serikali. Kwa hatua za awali ambazo zimefanyika, tumewasiliana na uongozi wa shule. Wanayo majengo mengine kule yalikuwa yanajengwa ya hostel, kwa baadhi ya watoto watapelekwa kule, lakini sambamba na hilo baadhi ya wazazi wamefika kwa ajili ya kuwachukua watoto. Lakini kadri siku zinavyoendelea, tunasubiri tathmini ya wenzetu wa zimamoto, tutaendelea kuona namna gani serikali tutaweza kushirikiana nao kuhakikisha watoto wetu wanakaa katika mazingira salama.